ikiwa upo kwenye mahusiano na aina hii tano ya wanaume na unategemea kuolewa naye, hebu mchunguze vizuri kwa makini kabla ya kufunga naye ndoa na kuachika baada ya mwaka mmoja au baada ya miezi sita. Ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba kuna aina ya wanaume kama upo nao kwenye mahusiano, ni vizuri zaidi kuweza kumchunguza kwa umakini zaidi, kwa kuwa ni aina ya wanaume ambao huwa ni waruwaru, kwa asilimia 100 huwa ni waruwaru. Kwa hiyo hakikisha unamchunguza vizuri ili usiingie kwenye ndoa alafu baadaye ukaachika, kwa sababu ndoa nyingi za sasa hivi wanawake wanaachika kwa sababu ya wanaume na pia wengine wanaachika kwa sababu ya wanawake. Lakini kama upo kwenye mahusiano aina hii tano ya wanaume na unategemea kuolewa naye uliye naye, hakikisha unachunguza vizuri kwa makini. Aina ya kwanza ya wanaume ni aina ya wanaume ambao wana makundi yenye tabia mbaya, mfano kununua malaya, kuvuta bangi. Kama una aina hii ya wanaume kwenye mahusiano, fahamu kabisa kwamba mchunguze vizuri, usikurupukie kuingia kwenye ndoa kwa kuwa hautodumu. Kwa hiyo mchunguze vizuri, kama anastahili sawa, lakini kama hastahili achana naye, usifunge naye ndoa. Aina ya pili, aina ya wanaume ambao wanaendesha bodaboda. Kama upo naye kwenye mahusiano unategemea kuolewa naye, hebu mchunguze vizuri kabla hujaingia kwenye ndoa. Mchunguze vizuri vizuri sana, mchunguze vizuri ili usije ukaingia kwenye ndoa afu baadaye ukaachika. Na pia aina ya tatu ni aina ya wanaume ambao ni mafundi. Haijalishi ni fundi gani, haijalishi ni fundi jenzi, haijalishi ni fundi magari, haijalishi. Kama upo kwenye mahusiano na hii ya wanaume, basi mchunguze vizuri. Mchunguze vizuri sana huyo mwanaume, kwa kuwa unaweza kuingia kwenye ndoa alafu baadaye ukaachika. Na pia aina ya nne ni aina ya wanaume ambao wanafanya kazi ya kuuza chipsi, wanafanya kazi ya kuweka movie, vibanda CD. Kama una aina hii ya wanaume alafu upo naye kwenye mahusiano na unategemea kuolewa naye, hebu mchunguze, ongeza umakini wa kumchunguza. Usiingie kwenye ndoa afu baadaye ukaachika. Yaani usije kaingia kwenye ndoa afu baadaye ukaachika. Na pia aina nyingine ya mwisho kabisa ni aina ya mwanaume ambaye ni tongoza. Kama upo kwenye mahusiano na mwanaume ambaye yeye ni tongoza, hebu mchunguze vizuri kabla ya kufunga naye ndoa, kwa kuwa utaenda kuachika kwenye ndoa ndani ya miezi sita au mwaka mmoja. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua kwamba kama una aina hii tano ya wanaume kwenye mahusiano na unategemea kuolewa naye au kuolewa nao, haijalishi, nazungumzia kwa wingi, ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba unatakiwa kuongeza umakini wa kuweza kumchunguza huyo mwanaume, kwa kuwa unaweza kufunga naye ndoa ndani ya mwezi huo na huo ukaachika kwenye ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuchunguza vizuri